hawajui kuchinja nyoka. Wanachinjia hiyo nyoka, hiyo nyama tunaweka mahali tunapeleka China na Chinese wakishakula kwanza. Sio kwanza. Nasema deni yetu tu. Deni tumelipa. Ukiona Museveni anaelalisha pangi, Waisraeli ndio wameenda kumpambia. Ile pesa ambayo itatoka huko, unajua pangi inatengenezanga nini? Ile fiber inatengeneza hii. Hii tumekaa hii. Hii yote ni pangi. Haya, ukiona kuna chumbi ya pangi, kuna biskuti inatengenezwa huko, inawekwa kwa pangi huko. Kuna gudigudi za pangi. Unaelewa? Lakini kitu ya maana ni kutibu watu. Manake Marekani saa hivi ukienda huko kwa na malaria, daktari anakuangalia, nasema haka nifanya namna gani. Anaandika kitu, enda buta. Niongee. Siku ya Ijumaa Waislamu wako hapa? Waislamu. Siku ya Ijumaa mtakuwa mmeenda kwa nini kwa msikiti na kulala nyumbani. Na hiyo siku ya Ijumaa kuna mtu ataenda kufanya kazi. Hiyo itakuwa ni holiday. Kwa nini? Tutakuwa na uchumi kibarozwa kwa 24 hours. 24 hours. Unaingia usubuhi saa 2, unatoka saa 10. Mwingine anaingia saa 10, anatoka saa 5. Mwingine anaingia saa 5, anatoka usubuhi. Uchumi umeenda juu. Kweli rongo. Kuajiriwa kazi. Sasa pale mtu mmoja kufanya kazi, lanchi kama anakula na kwa na tumbo hili na kale kama msikiti sasa ataneka kwa ofisi. Watu watafanya kazi mfululizo kwa masaa 8. Wanaenda labda mshahara kwa Mombasa mpaka Zaire na wapi. Walikuwa wameajiri watu milioni 1. Matani boy milioni 1. Watu drivers milioni 1. Hiyo wote wakiwa pamoja ni milioni 1. Hiyo jamii wapeleka hapo kachuma kutoka Mombasa mpaka mahali jingine tunaita dry port. Kwanza hiyo dry port na nyonga sikia kwa kichwa. Ongea msiongee. Ongea msiongee. Ongea msiongee. Ya tatu. Ya tatu. Ya tatu ndio hii. Kuna moja bangi ile 50 kg ni $3.2 million. Mambo ya kupanda miti, mapana mambo ya kupanda miwa yote ni kitu ya past, tunakataa hiyo. Waluhya sugar fund, Waluhya sugar. Hiyo kwa hindi ni kenye kako hapo wa Chinese wachukua waende na